zamani ilikuwa hivi, mwanaume anaweza kaa kwenye mahusiano na mwanamke na asijie anataka nini kwa huyo mwanamke. Lakini sasa hivi wanawake tupo kwenye mahusiano na wanaume, hatujui tunataka nini. Yani hatujui na hatuelewi tunaenda wapi na tunataka nini. Unakuta mwanamke huyo huyo, mwanaume anakupenda lakini wewe unataka awe na hela, awe na gari, awe na nguvu za kiume hapo hapo. Yani akutoe out sijui kufanya. Yani vitu vingi. Yani haujui unataka nini kwa huyo mwanaume. Em jaribu kuwa kwenye mahusiano alafu taka kitu kimoja kwa huyo mwanaume uone. Mahusiano yako yataenda vizuri sana. Ila wanawake wa siku hizi kwenye mahusiano ama kwa wanaume hatujui tunataka nini. Picha inaanza, mpira unaanza, wachezaji oh, nani huyo? Ah, familia. Wachezaji wanacheza kama sisi ndio ile. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.